Eric Bado. Eric Bado. Eh, zumini, zumini. Uone. Ah, kupenduka achana nayo. Bro, si umevaa suruali. Wewe ulisikia wapi? Nani alikwambia? Designer. It's a designer look. So, nimeleta Kenya for the first time. Domse kama Kioko mwenye ajui, at least I get knowledge. Unajua kwamba kwa Lightiniana. So Kioko kama ujui, inaitwa designer look, sawa? Yangu na imenicost a lot. So usiite suruari. Nimesikia umevaa 100,000. Ni kweli? It's more than 100,000. It's a brand. And everything. Ini luku nimeimport. So lazima kila kitu wenye nafanya ikuwe ni kitu international standards. Wacha tuingie kwenye album kidogo. In so many different ways which I won't mention, but niko part of the album. No, I said to expect good vibes. Hii album manze ni kitu, it's a masterpiece. Tumewakia for 2 years with Arrow Boy. So mina feel ni it's gonna be a vibe. It's gonna be a vibe. Yeah. Okay. Tuende to enjoy bass. Before tuende to enjoy, nikitaka kujua babako amekubali Arrow Boy. Aezi kata. Kwa nini akataa? In international settings. Tumeonana leo tumekuwa pamoja. We had dinner together. We like before anything, like each and every time tuko na major event, we usually have dinner together. So mimi nilipula bivi, wakafurahia sana. Plus we had talked about this earlier. Ni kitu tulikuwa tumeongea. Yote nikishughulikia nguo, nikiship from Paris, lazima aliko involved. So aliko najua nini na kama. Na imembamba sana, look imembamba. Imetoka Germany? Imetoka Paris. Imetoka Paris.
aje? Vipi sana mambo? Ah, ume sawa kweli? Niko sawa mtu wangu. Umeamua kuja uchi? Ah, ni luku bro. Auji, auji designer mtu wangu. Ah, luku imekuwa inspired na mimi. Like it's something that nilikuwa nataka kufanya. I wanted something unique. Nilijiopa leo kuna red carpet nikajua sio na come through. So nikasema lazima mimi nicheze kama mimi. Alafu mimi mse like ukiangalia mostly my Instagram, I'm more into fashion. Yeah, so ilibidi